Wawekezaji hao wametoa kilio chao kwa naibu waziri wa maji Bwana Juma Aweso aliyewatembelea, na wameiomba serikali kutoa punguzo la kodi kwa wakandarasi watakaonunua bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya hapa nchini kama njia ya kuhamasisha matumizi ya bidhaa za viwanda vya ndani, ombi ambalo mheshimiwa naibu waziri ameahidi kulifanyia kazi. Bwana, mimi naitwa Silas Pande, mkurugenzi wa Lord ya Plastic Arusha. Leo tumepata faraja kubwa sana kutembelewa na naibu waziri wa maji, na imekuwa furaha, na amekuja kuiangalia kilio chetu kilichokuwepo hapa kutokana na msamaha wa kodi ambao unaotokea na wakandarasi au wakontrakta wa nje wanaopewa. Msamaha wa kodi huo, ningependekeza kama pangekuwa panatumika hapa nchini tu kuliko kuagiza haya bidhaa toka nchi za nje, kwa sababu unapoagiza bidhaa hizi toka nchi za nje unampa msamaha wa kodi, ameshakwepa ushuru na VAT. Kwa hiyo kushindana na watu ni vigumu sana, na unakuta leo mheshimiwa waziri tulikuwa naye Dar es Salaam kwenye mkutano wa siku mbili kule Dar es Salaam, gongamoto la maji. Leo ameupata uhakika kwamba viwanda hivi vinafanya kazi kwenye 15% of production, na siku zote alikuwa naambiwa kwamba viwanda hivi havikidhi standard za kwa za mabomba hayo, lakini leo amejionea kwamba viwanda hivi viko under ISO na TBS. Kwa hiyo maneno walikuwa nayopewa wao ni tofauti na kuja kuyaonea wao wenyewe. Leo yani ninavyoona mimi, waziri atafanyia kazi na atawahamasisha wakandarasi hao kutumia bidhaa za nchini kama mheshimiwa rais alivyoagiza, kwamba alipofungua kiwanda kule Kahama akasema bidhaa za mabomba kuanzia sasa hivi yanunuliwe hapa Tanzania kuliko kuagiza nje, kwa sababu tunaangalia viwanda na uchumi, kwa sababu Tanzania ni viwanda sasa hivi mengi sana. Bila kuangalia uchumi wa viwanda hatutaendelea mbele. Na jukumu letu sisi kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha Mtanzania maskini mnyonge anapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini pamoja na jitihada tunazozifanya, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali katika sekta hii ya maji. Moja, vipo visingizio baadhi ya wakandarasi kusema kwamba miradi inashindwa kukamilika kwa sababu ya kutokuwepo vifaa hususan baadhi ya mabomba. Lakini nimepata faraja kupita katika viwanda mbalimbali ikiwemo Lodhia, kuona kumbe wanatengeneza mabomba yenye ubora ambao yangeweza kutumiwa hapa hapa pasipo kutumia muda mrefu. Labda tuziagize mamlaka zetu na wakandarasi ambao ni wadau katika sekta ya maji katika kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za viwanda hivi vya ndani katika kuvilinda na katika kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa haraka ili miradi yetu isiweze kukwama. Na sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari kuwapa ushirikiano katika kuhakikisha tunaunga mkono katika viwanda vyetu vya ndani. Tumepata nafasi wenzetu hawa wa viwanda, tulikuwa na forum ya siku mbili Dar es Salaam. Tulikuwa sisi Wizara ya Maji, lakini kwa bahati tulikuwa pia na naibu waziri wa viwanda. Wameeleza changamoto zao kama wadau katika kuhakikisha wanaunga mkono katika sekta ya maji, na moja ya changamoto zao ni swala zima la kodi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama viongozi tutaangalia namna gani kukaa na serikali katika kuhakikisha jambo hili linatatuliwa, ili mwisho wa siku waendelee kuleta mchango mkubwa kabisa katika sekta yetu ya maji. Licha ya jamii kuhamasishwa kutumia bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani, bado tatizo ni kubwa, na wamiliki wa viwanda wameendelea kulalamikia ukosefu wa soko la bidhaa wanazozalisha, jambo linalosababisha viwanda vingi kupunguza uzalishaji na pia kupunguza wafanyakazi. Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vingi vinavyozalisha bidhaa zinazotumika katika maisha ya kila siku ya wananchi, lakini asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa huo wameendelea kutumia bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya nchi jirani. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wanaelezea sababu zinazochangia wananchi wengi kupenda bidhaa za nje kuliko za ndani kama wanavyoeleza. Labda utuambie jina lako, alafu utuambie unafikiri ni kwa nini wananchi wengi wanapenda kutumia bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya nje ya nchi kuliko viwanda vyao vya ndani. Mimi naitwa Bwana Hussein. Mara nyingi watu wanapenda kutumia bidhaa za nje kutokana na uhalisia wa hali, kwa sababu hali zenyewe za watu zetu ni hali za chini, na bidhaa za nje mara nyingi zinapoingia nchini huwa zinauzwa kwa bei rahisi tofauti na zile ambazo tunatengeneza sisi wenyewe. Hii inatokana na sababu kwamba bidhaa zetu sisi huwa zinauzwa ghali kuliko bidhaa za nje, japo za kwetu ni bora zaidi kuliko bidhaa za nje. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo labda wahusika watafuatilia jambo hilo na kuweza kuliweka vizuri zaidi. Unafikiri labda nini kifanyike ama wafanye nini ili angalau Watanzania waweze kutumia bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vyao na pengine ambazo zinakuwa ni bora zaidi? Kwa sababu tuko katika
awamu hii ya viwanda, basi nadhani waliohusika walitizame zaidi hilo, kwa sababu ya kuweza pia vile vile kuangalia viwanda vyetu na jinsi ya kupunguza baadhi ya ushuru pengine na vitu kama hivyo. Na unafikiri wananchi labda pengine wanahitaji kuelimishwa, ama unaona kwamba wana uelewa kutosha wa kutambua ubora wa bidhaa na faida zake? Kwa upande wa elimu, kwa kweli wananchi hawana elimu ya kutosha, na hilo nalo pia vile vile serikali inatakiwa ilitizame zaidi pia. Watu wa chini wapatiwe elimu ya kutosha, kuwaelimisha kwamba bidhaa zetu za Tanzania ni bora zaidi kuliko za nje. Na mwisho, unafikiri kwa nini bidhaa za nje zinauzwa rahisi? Kwa nini zinauzwa rahisi na wauzaji bado wanapata faida? Mimi nahisi pengine labda hilo swala labda waulizo wao wenye kwenda kuzichukua, maana wao wanakwenda kuchukua namna gani, wanajua namna bei wanavyonunua na kitu kama hicho. Na unafikiri kuna haja ya swala hilo kupewa kipaumbele katika kufuatilia ama kuchukuliwa watu, ama unafikiri vipi? Hakika hiyo serikali inabidi lazima ilitizame swala hilo kwa kina kabisa, na jinsi gani ya kuweza kuliweka vizuri. Ni baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha ambao wanazungumzia swala zima la sababu zinazochangia pengine wao wapende bidhaa za nje kuliko bidhaa za ndani, lakini kubwa kabisa ni kwamba iko haja ya kufuatilia kujua kwamba pengine hawa wanaouza bidhaa hizo kwa bei rahisi na wanapata faida, wanazipataje? Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.